Hey guys, hope you're doing well. Tuko hapa hivi na the one and only anguka nayo hit maker. Saizi we wao ndo wanatesa kwenye mtandao, and we are privileged to have them right here. Tunataka tupige story na wao tujue first of all what inspired that song. Watatusalimia, I think wataanza na anguka nayo ndo watu wajue tuko ile style kwanza. Ile style deadly deadly. Tufanye ile style. Eh, at least ndo tunakuda. Anguka nayo. Anguka nayo. Anguka nayo. Ah, mkwaje? Kante. Manazogo. Manazi. Okay. Huu wimbo wenu waanguka nayo. Muliandikiwa, mulijiandikia, and maybe mulitoa pia inspiration. Ama ni idea kutoa huu wimbo ilikuwa gani? Sisi tulijiandikia. Plus unasikia beat venye nadunda. Yeah. Hapo ndo tulitoa jina langu kana. Mbona tu wimbo umetoka tu time yetu kwa tu hapo kwa reject Ruto, Ruto must go finance bill. So sasa hizi kila mtu anasema Zakayo anguka nayo. Labda pia iliwa push kulingana na history na finance bill na pia vitu zina happen hapa Kenya. Ngoma hii ilikuwa ishatoka. Lakini sasa tu bado uko misikiza, tulikuwa tu share stream. Alafu sasa ndio sasa hii finance bill ikaamsha hapo TikTok. Sasa ndio tukaamua kuleta vida saika. Ika hit one time. Wakati anguka nayo ilitoka, actually ndo tulianza kuwajua. Ina maana ya kwamba this is your first hit song ambao mmetoa, ama kuna ngoma zingine ambazo umefanya? Tuko na ngoma tumefanya, but hii ndio hit song. Ziko ngapi? Ziko tano. Katana. Na bado mnafanya nini nyote wawili? Okay, wimbo wenu saizi umehit 1 million in 8 days. How is the feeling? Because that is hiyo ni breaking news. Mnafeel aje? Nasikia poa, lazima nisikie poa. What do you have to tell your fans, because the Kenyans have really supported you. Hata si Kenyans peke yake. Hii song imegombaka outside Kenya. Wa keep streaming na tuzi waangusha. Waanguke naye. Na tumeona wasanii wengi sana wanakuja wanatoa hit song ina hit, then unapata wasanii wanarudi wana relax. For you anguka nayo, mnaona aje? Ngoma yenu imehit, tena mtatupatia hit nyingine ama clout itawapeleka alafu mwachane na muziki? Hapana, ngoma ziko zina come. Sasa tuko hiyo hivi anguka nayo, after iko na nyingine mbaya ina come sasa. Hata tushaipiga. Ni kukam tu imebaki tu ikam. Na already sasa hivi mnajimanage ama you have a manager? Kuna manager. Sasa hivi najua mkitaka kuitwa mahali ama of course mtaitwa mperform. Tungependa kujua pia labda red card yenu ama mtakitaka kuwatafuta. Mnafikia mnachezea wapi? Hapo wataongea na manager. You have a manager. So wanaweza reach aje manager wenu? Because of course ama fans, kuna wenye producer wako hapa kwenye. Ukiingia Instagram kuna account yetu inaitwa Douglas KE. Hapo kuna namba kwa bio, kila kitu tutapata hapo. Hapo ndo tutapata namba ya manager. Mnakumbuka Kaveve Kazoze alikuja na ile hit song yake, sasa hii atumsikii tena. So kama nyinyi anguka nayo, ni mikakati gani mmeweka tu next ent yenyewe mmetoa ngoma? After mmetoa ngoma amta relax. Ni mta keep hard working, amta kwa sana, like ni nini na wa keep it team inaendelea ku grow? Si tuko organized kwanza kitambo, that's why. Tuko organized. Yeah. Ningependa kujua how you guys mlipatana vipi, the two of you? Not three, not four, but you decided to be two na mko mkatoa song right now. Tumewajua mkiwa wawili school, tumepatana chuo. When? What? Form 1. Form 1. Ulijua juu mkikutana kuna talent anaweza imba? Ile tu mkikapo tu class mnaroga, mkipatana huko tunajua tu mkipatana mnaroga, mkifua manguko nyuma sato ma freestyle. Okay, ukiangalia kwenye wasanii wa Kenya, ni msanii yupi sasa hivi mnaangalia mngependa kutoa muziki naye, like collabo Kenya? Collabo. Yeah. For me ni King Kaka. Why King Kaka? King Kaka. Na kuna kina TCG. Lazima uko na reason. kuna stupid boy. Kuna nani? King Kaka anabonga fuck. Sivyo ndo mimi sana. Na wewe? Nyashinski hapo. Na mistari zenye unapata mnatoa, do you think about the society, family, ama mnatoa juu ya Gen Z ama my youth? Society. Society. Yeah. Because ukisikiza lyrics si chafu, ama umesikia aje? Si chafu. Yeah. Nianguka naye. What is your favorite part kwa hii wimbo? Huu wimbo wenu. What's your favorite part? My verse. Anguka naye. Yeah, kuanguka naye. Hapo intro, najua shasikia tukiingia ni kuzidiwa hiyo line. Atupatie line. Najua shasikia tukiingia ni ku blast.
huko anga bado nachukuliwa madam, so anguka nao itabaki umeflow na vibe. Anguka nao koko single for now. Mdagi mdagli mteja patikani hadi late night saa sita ndo taniwai. Nikupeni location ankofana na hii eh, sukate call niko chumba ya ji. Mina juwa utakuwa it is what it is. Lakini nikiangalia ngoma ya anguka nao, nani alikuja na idea, ni wewe ama ni wewe? Yeah, tulikuja tu na idea si wote tu tukiwa studio. Jilitoka before hiyo finance bill ikam. Hizo mambo za finance bill. Tuko tushaipiga. Mm-hmm. But watu wako wameyaipi hivyo. Hadi challenge ukiangalia TikTok hazikuwa most. Saika kami kapik. Eika kami kapik after hizi maandamano. Last maandamano ndio ilipika kabisa. But niki... Ni genge. Genge tu. Na sasa hii watu wanasema abato ni metekova, gengeton iliendeka relax. So ina maana ya kwamba nyinyi ndio wasanii mtaanza kuleta gengeton back, mtaamsha gengeton back. Yetu inaitwa kile kienyewe, KK. KK. So nyingine imekuja, kuna KK, yeah, kuna mpia. Gengeton, kuna. Yetu ni kile kienyewe. Okay. New style. Okay. Now people watu wengi wanani kama Kenya are not supportive. You kama wasanii ambao mumetoa wimbo bao na hit writer, do you feel Kenyans have supported you enough? Bas sana wametu support. Ningependa kuambia Wakenya nini? Shukran sana, nawapenda. All right. Are you guys getting? Kwani mnaangukanga? Sio kwa nama. Watu huanguka daily. Kwa nama. Ume heartbreak ya. Najua DX anadai kurudi. Anarudi juu juu bali. Anadai kuanguka lakini sasa message yanguka sasa hii. Jo. Sasa tunasema kwamba kuna wale wenye ulikuwa na date sasa hii wanaona mmeenda mbali ndio wanaanza kupiga masimu mkoaje pale. Sikate call niko chumba ya ji. Sio kama mmewatolea. Hapo kuna mimi bado. Iko na mimi. Sasa tukimaliza because tunaona manager anawaita hapo. Mwisho kabisa I want to talk to Kenyans and also wale wasanii ambao wana grow, wanachipuka na wanaona ni kama wametoa song haziendi mahali hadi wana give up. Ongeleshe. Nazaambia put hard work. Bana. Hivyo tu. Hard work. Mimi naweza dai John shukuru wa Kenya jo kwa hiyo support. Pia wa stay tuned, kuna ingine ina come. Tunaiongoje. This coming month mkaitu rada. Msituangushe sasa hivi tusimamishe. Anguka naye. Chorus tukaanza. Anguka naye twende download now. Stand up your feet mikono juu alafu click. Tuliza pesa alafu wanege. Anguka naye ati wanege ati anguka naye. Anguka naye. Anguka naye. Asante. Ladies and gentlemen, Eric Omondi hapa, President of Comedy Africa. Yo, this is Kushman Pedi wa Magenge. Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima? Subscribe kwa stories za nini? 254 across all social media platforms. Hapana kuchanganya. Na uende Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sawa wewe finya.